Wacha kukaa tu wewe ati mimi nakufa na hii nini? Wacha kukufa na kitu fulani, my friend. Kufa na ile kitu naona, what is your benefit? Because hata vile niko hapa siasa ni benefit. Usifikiri niko na Ruto was I go? Mpi mete my friend byobe. Nevi to again ton quiero go pima. Tuliko toka was I go. Tuliko toka was I go. Ma ete go kumia. Let me tell you today. Don't